Junior. Na mama. Mfungulie babako huyo. Sijui kwa nini amechelewa leo. Sawa, namfungulia. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Vipi, kwema? Mbona mpaka sasa hujalala? Kulikuwa kuna sinema natazama. Oh, sinema. Na baba, vipi shule? Nitarudi lini? Kuna mipango, mimi na mama yako tunapanga. Ikishakamilika, utarudi shule mwanangu. Sawa? Sawa baba. Ila ningependa kukusii Junior, hata kama upo nyumbani, soma sana, zingatia vitabu vyako. Usipoteze muda mwingi kwenye sinema. Umenisikia? Nimesikia baba. Vipi mama yenu? Yupo wapi? Mama, yupo ndani. Okay, sawa. Kwa sasa ningependa uzime TV uende ukalale. Imeshakuwa usiku sana. Sawa baba, usiku mwema. Usiku mwema na wewe mwanangu. Usisahau kuomba kabla hujalala. Sawa baba. Du, baba kasharudi. Sina budi kwenda kulala. Nguvu yangu naimalizia kesho. Habari za saizi mke wangu? Salama, sijui za utokako. Da, sijui nisemeje. Nusu kwema, nusu sio kwema. Vipi, mbona mida hii? Mambo mengi mke wangu. Nikitulia, nitakueleza. Sawa mme wangu. Acha nikajimwagie maji. Alafu, baada ya hapo, tuje tuzungumze mke wangu. Ukimaliza kuoga, utakuta chakula nisha kuandalia. Sawa mke wangu. Nimechoka mbaya. Acha nikajimwagie maji ili nichangamshe mwili. Maji baridi kweli kweli. Sasa mke wangu namuelezaje? Maana nina mambo mengi kwenye kichwa. Jana alipendekeza twende kwa Pasta Mackenzie. Lakini vile vile bwana Thomas naye amependekeza ya kwamba twende kwa Pasta Ezekiel. Sijui nitashika lipi, nitaacha lipi. Yote 9, 10. Nimesikia fununu ya kwamba Afande Juma amepandishwa cheo. Inabidi nikamuone rafiki yangu ili anipe mbinu aliyotumia ili na mimi niweze kurudishwa kazini. Ndiyo, kabisa. Ila wacha. Ngoja nikazungumze na mke wangu tuone tutafikiana vipi. Karibu chakula mme wangu. Asante mke wangu. Kwanza, vipi kuhusu ule mkopo kwenye chama chenu? Wamekubali kukupa? Wamekubali kunipa. Wamekupa kiasi cha kutosha? Ndiyo, wamenipa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo Junior atarudi shule karibuni? Ndiyo, ikiwezekana Jumatatu. Safi kabisa, maana sivyo anavyolalamika. Nimekutana naye chini hapo mlangoni. Amelalamika sana kuhusu shule. Itakuwa ni vizuri kama akirudi Jumatatu. Naam. Vipi bwana Thomas? Amekupa ushauri gani? Naam, bwana Thomas amenipa wazo. Nikaona tuje tujadiliane kwanza kama litafaa. Wazo gani? Amenishauri ya kwamba ni vyema tukamwone Pastor Ezekiel. Mhm. Na akanikumbusha ya kuwa tuachane na Pastor Mackenzie. Hatutaezana naye. Na pia hatutaezana na mfungo wa siku 40. Kwa bahati mbaya tunaweza tukaiaga dunia mke wangu.
Wewe unaonaje kuhusu hilo mke wangu? Ni sawa. Sio mbaya mme wangu. Ila vikishindikana vyote. Nimekaa nikapata wazo. Wazo gani mke wangu? Turudi kwa babu kijijini tukamuone. Hamna shida mke wangu. Sio wazo baya. Ila wacha tujaribu kwanza kwa Pastor Ezekiel. Vikishindikana tutarudi kwa babu. Ni sawa mme wangu. Na pia asante kwa chakula mke wangu. Naona ishakuwa usiku sana. Bora tukalale, kesho tuamkie mambo mengine mke wangu.